Simba ni machampion. Simba ni machampion. Anamwagiwa maji uchebe. Patrick Ossens ambaye bila shaka anapata maji yale ya furaha. Kipara kile kinatoka jasho la furaha. Kwa mara ya pili Simba anashinda ubingwa. Wachezaji wanamuona shujaa ni Patrick Ossens uchebe. Ubingwa 20 wa TPL. Ubingwa 20 wa TPL. Simba bora inashinda ubingwa. Wanafikia kilele cha mafanikio. Wapo kileleni mwa msimamo. Kileleni kutamu. Hakika ni furaha sana kwa Simba. Wakiwa na msimu bora kabisa. Washambuliaji wake watatu magoli 54.